Habari. Vijana wawili wamefariki dunia hii leo Septemba 11 mwaka 2024 baada ya wananchi takriban 800 kuhamia na kufanya vurugu katika kituo cha polisi Lulembela wilayani Mbongwe mkoani Geita. Vurugu zilizoanzia katika eneo la mnada wa Lulembela baada ya watu wawili kuonekana wakiwa wamebeba watoto wawili na wananchi waliokuwa katika mnada huo kuwahisi kuwa ni wezi wa watoto na kuanza kuwashambulia. Ndipo akatokea mtendaji wa kata akawabeba kwenye pikipiki na kuwakimbiza katika kituo cha polisi Lulembela. Baada ya watu hao kufikishwa katika kituo cha polisi, wananchi hao walifia katika kituo hicho na kuwataka askari polisi wawakabidhi watuhumiwa hao ili wawaue, na askari walijaribu kuwaelimisha na kuwaeleza ni kosa na si vizuri kujichukulia sheria mkononi, lakini watu hao walikaidi. Na baada ya askari kuona hali hiyo ya kuhatarisha maisha ya watu na mali za serikali, walitumia mabomu ya machozi ili kuwatawanya watu hao, na waliposhindikana walitumia silaha za moto kupiga risasi juu ili watu hao watawanyike. Mbali na kushambulia kituo hicho kwa mawe na kutaka kuingia kwa nguvu ndani ya kituo hicho, wananchi hao walichoma moto gari moja lenye nambari za usajili T440ATW aina ya Toyota Cardina lililokuwa limeegeshwa nje ya kituo hicho. Na katika vurugu hizo watu wawili wamepoteza maisha. Mmoja ni mwanaume anayekadiriwa umri wa miaka 18 hadi 20, na wa pili ni msichana aitwaye Teresia John mwenye umri wa miaka 18, mwanafunzi wa kidato cha 4 shule ya sekondari Lulembela, ambaye nyumba yao inatazamana na kituo hicho cha polisi, imeeleza taarifa ya msemaji wa jeshi la polisi nchini. Aidha, taarifa hiyo imeongeza kuwa hata hivyo ilibaini kuwa watu waliokuwa wamebeba watoto hao ni Emmanuel John mwenye umri wa miaka 33, mkazi wa Kigamboni Lulembela, ambaye alikuwa amembeba mtoto wake aitwaye Ikram Emmanuel mwenye umri wa mwaka mmoja na miezi 11, na wa pili anaitwa Ngamba Leonard umri wa miaka 24, ambaye alikuwa amembeba mtoto aitwaye John Emmanuel mwenye umri wa miaka 2 na miezi 8. Mama wa watoto hao aitwaye Rachel Luhende miaka 22 amethibitisha kuwa watoto hao ni wa kwake na walikuwa kwa wifi yake, ambapo baba yao mzazi na mjomba wao walikwenda kuwachukua.